Resolution moja enye zimetokea kwa hii conference ni kwamba wamama tunataka kuhusishwa katika inclusion in major key development agenda, iwe kwa county ama national government. Tunataka kuwe kwa boards na pia tunataka kuwe kwa any space enye mjadala inafanyika ya mambo ya ardhi na mambo ya climate change, na pia tukiangazia pia vijana wetu, young women. Pia wao tunataka wawe kwa hizo tables ya negotiation, kwa sababu jamii wa wafugaji, ile land imebaki, wao ndio wana occupy. Na tunasema wakati decision inatengenezwa, pia wao wahusika, hao ndio wanasema mambo yao. Tunasema asanti sana kwa hiyo decree alipeana kwa cream on land. But bado tu tunaomba, imekwama. Tunaomba utusaidie wananchi ama hizo community ziko huko waweze kupata hiyo ardhi na iwezekane mapema. Hiyo ndio sisi kilio tunaomba tukiwa wamama na kutoka hizo jamii, na tutaweza weza kusaidiana na county government la Laikipia. Tutaweza kusaidiana kama sisi kama civil society, na pia kusaidia government mahali yenye wanaweza in terms of public participation, na kumobilize community pia waweze kuelewa decree president walisema ni nini. Hiyo pia itaturahisishia na kureduce ile conflict yenye inaweza tokea wakati hiyo ardhi inapeana. Na saa hizi kuna project nyingi zinafanyika kwa ardhi ya wafugaji. Kuna njia inapita kutoka Isiolo kwenda Modogash, na kama unapitiwa na hiyo njia ama ukidisplaceiwa na hiyo njia na huna cheti, hakuna kitu unaweza kompensatewa mzuri. Kwa hivyo hiyo ndio vitu tunaomba, na tumeweka mkazo ile ardhi ya jamii ile imetambulika na watu wako tayari kwa kusajili kwa kila jambo. Tunajua kuna effort inaendelea kwa Ministry of Land, kuna ardhi ya jamii kama tano hivi imekaribia mali ya kusajiliwa, but tunasema ile haina shida, ile haina conflict, tafadhali harakishwe ndio watu wasi lose their property ama their land right. President na sisi tulikubaliana ya kwamba tutenge sehemu kadhaa eka kama 4,000 na wao watenge 10,000 na ndio iweze kupatiwa as wale scooters wa kule. Na kwa hivyo tungetaka kuongeza, na kwa sababu akina mama wameuliza ya kwamba wangetaka kwa ile kamati ya task force ile inajadiliana na hayo mambo waweze kuhuzishwa na kuwekwa kule. Na leo hii tumekubaliana akina mama watatu wataongezwa kule kwa task force ndio waweze kuleta ile mjadala wa akina mama, na ndio haki za akina mama kwa hiyo mgao wa Kirimon waweze kuongezwa pale. Tena tumeongea mambo mengine kwa sababu ya mambo ya pombe. Wakati tunaongea mambo ya pombe, wale wanahuzika sana na wale wanapata shida sana kwa sababu ya ukunywaji wa pombe uncontrollable ni akina mama. Na kwa hivyo tumesema ya kwamba kutoka kwa jamii hizi zetu, kwa sababu mara nyingi wakati tunatengeneza liquor license board, kina mama kutoka kwa wafugaji, the indigenous women, hawajahuzishwa. Na kwa hivyo leo kwa kupitia hii kongamano, na tumependekeza ya kwamba akina mama kutoka Laikipia North wawili kutoka kwa jamii ya wafugaji tutawaongeza kwa ile liquor license wakati tunajadiliana mambo ya ukunywaji wa pombe na control of pombe na kupitisha zile license za zile bars. Akina mama watahuzishwa.